kunifungua. Mlango nifungulie. Mlango. Mlango. Hivi wewe, hivi umekimbia unajua sitakupata. Umekimbia mbio zako zote unajua sitakukamata. Anaanza matatizo, malizaneni tu. Mpemba nifungulie mimi jamani huku. Afu wewe, wewe acha wizi wako. Afu mimi nataka nitoe fundisho kwa watu kama nyie. Mtu anakupeleka ndani mwake, afu unakuja na unabekiza bekiza mbe. Unaona raha eh? Mpemba nifungulie basi lakini. Wewe ni nani na unataka nini? Unasikia mtoto mzuri? Huyu dada huyu kanibia vitu vyangu hivi. Wewe mwanangu sio mimi. Tena ushindwe. Naomba uondoke kabla sijapata kibali. Kumbe huyu ndo mamako eh? Nitakuchanganya wewe na mama yako. Baba yako mwenyewe kanikimbia kaenda ndani, kajifungia ndani huko. Umesikia eh? Aha, kumbe jeuri subiri. Utafanya nini? Subiri umeone mwanaume wa kweli. Hilo ndio jembe langu. Atulia. Sio unifanye mwanaume. Mwanaume wa kweli mume wako mwenyewe kajifungia ndani, sema mshaka katoto aka. Anaka wewe kutobotoboi. Cha mwanangu njoo dume langu. Na kuuliza unaondoka au kutoboto au kutoboa kule kimbo langu. Sikia mtoto mzuri. Mimi nachukua mzigo wangu baba. Naondoka sawa. Sio umeambiwa uondoke? Ndio hilo kimoja na kata masikio yako. Sawa, sawa mzuri mzuri. Asante. Wow, mwanangu. Umekuwa mkubwa. Ndio kimoja. Sawa. Hala limeondoka eh. Kwanza nikalipu wewe. Wewe nikakufinyaga vinyaga nikakupiga na kwambia wewe nikakupiga ngumi za bala wewe nikakupiga ngumi za pwani nikakufuatia mwanangu idole utakutana nayo. Na nyewe mnafanya nini hapa? Ingieni ndani humo. Ikia. Yaani katika vitu ambavyo nimekosea kwenye dunia hii ni kuchagua wewe kuwa mume wangu. Mwanaume ambaye si lolote si chochote katika maisha haya. Yaani wewe mwanaume unakuta mimi kali napigwa. Juzi napigwa pale. Na dhulumu hela yangu. Umekimbia. Aya, leo nimekuona mume wangu nisaidie nakimbizwa. Mume wangu nisaidie. Umechomoka umeniacha. Hivi wewe ni mwanaume aina gani? Yaani mwanaume ambaye huwezi kumsaidia mke wako? Yaani mpaka nimefika nyumbani nimeanguka hapo, mwanangu akili ndio akuja kunisaidia. Wewe mwanaume mtu mzima umejificha ndani. Wewe kwanza usingejaribu kuniambia nikalipige kwa sababu gani? Mimi naogopa jela. Jela mimi naogopa. Kwanza nikilivinyanga vinyanga unajua nikalipiga. Nadhani hata wewe mwenyewe unalijua, eh? Mimi ndo maana nikaenda kutulia zangu ndani, kibosi nimetulia, eh? Sitaki shali, sitaki ugomvi na mtu. Mimi ningeogopa kwenda jela. Wewe unaweza kumpiga nani? Unaweza kumpiga nani wewe? Mimi. Mimi nilipiga, napiga mjitu mimi sasa hivi tu nimestaafu kwa vile niko na wewe naogopa utanilia, mimi nikaenda jela utanilia, najua kwa unavyonipenda wewe. Hivi katika wanaume watoke na utatoka. Wewe unaogopa mpaka mende? Mwanaume mtu mzima wewe. Ala mimi kama kupiga jitu nalipiga mimi, nalipiga, atoa nalipiga. Eh, kwanza wewe kila siku kugombana na wanaume tu. Wale kina nani eh? Kila siku mala huku, mala huyu, mala yani juzi nimekutana lile jamaa kule. Eh, jamaa jitu hilo. Eh, bado kidogo tu nilivinyaga nikaleonea huruma. Leo hii tena nimekuja na kile kifupi kile kana katumbo. Kinakimbia kimbia. Wewe ningekapiga kile. Eh? Afu wewe ungekuwa unataka kujua wale kina nani? Usingekaa unigombeleze. Yaani unaacha nakimbizwa, afu unakuja unauliza wale kina nani? Wale si wanaume tu, afu mimi nishangaga si wananikimbizia ya nini? Afu mume wangu tuyaache hayo bwana. Yaani wale tu wanachobokeaga tu. Mimi nimeshachoka kukimbia. Yaani ona mpaka leo nimedondoka hapo nimeumia. Tufanye biashara. La hasha. Hilo jambo zuri, jambo la heli. Ule kule mkono. Hapa ndio tuna vyumba hivi? Viwili. Kimoja chako, kimoja changu. Yaani kila mmoja katafute mpangaji. Tukipata hela, tunaenda kufanya biashara. Jioni kila mtu analeta mahesabu. Hilo, yaani katika siku uliongea jambo zuri, leo umeongea. Eh, bindo nacho kupenda gela, kupenda gela hapo tu uliongea vitu vizuri ule kule mkolo. Imesha hiyo. Cheki unafurahia utazania nyumba yako. Oh, no. Jengo letu hili. Ah, Mungu katubariki. Napenda vya bure.
Asante sana dadangu. Nimepita hapo, nimepiga kelele kwenye dirisha hilo hapo kwenye hicho chumba. Lakini nahisi hakina mpangaji. Hakina mpangaji lakini sina uhakika kama napangisha. Ah, maki nilikuwa na shida ya chumba kweli. Ndio maana niliona hakina akasema ngoja nikusemeshe. Ni kweli lakini nimemwambia uje jioni. Jioni kija utamkuta mwenyewe. Unasikia? Basi ngoja tufanye hivi. Nisaidie namba yake, afu nimpigie niongee naye. Kaka nimekuambia njoo jioni. Wewe ukija jioni uhakika utamkuta. Basi sawa, kama nitapata muda nitakuja. Lakini kama nikikosa muda kwa leo, hata kesho naweza nikarudi pia. Hamna shida, karibu. Haya kweli. Haya. Sawa, vipi wewe? Poa, karibu. Afama mama na mama siku zote ninaletea mambo yako tu wake wake. Kwani nimefanyaje? Wewe ulikuwa unabofunga na nani hapa ndichi? Yaani mme wangu, usi mgeni alikuwa anakuja kuuliza chumba. Ulishaka kusikia mimi natangia nini napangisha hii nyumba hapa mama na mama. Kwani sasa hivi wanzo sasa hivi wewe. Nitakupa matiketi huko ndani, hamna kuishi huko ndani. Sasa mme wangu mimi kosa langu liko wapi? Kosa la nini? Ana ndugu yangu vipi? Na vipi kuhusu nini wewe? Vipi shemeji kwema? Salama, karibu. Asante. Kwema kabisa hapa? Kwema. Ala lakini mimi naona sio kwema. Vipi wewe bwana wampayukia mkeo eh? Wamwambia hiki si wamwambia kile. Naona upo juu. Si kama nini? Hai nabii kuna nini hapa niwasuluhishe? Kuna nyama. Kama kuna nyama mimi paka naweza nikazila zote hizo nyama. Eh usiletee asila zako. Mimi chafanya gasila toka huko. Folozani huko nyumbani chakutana na vijana vijana nikaja nikawapiga kiko. Wewe ama kweli biti bakali mtu wa Pemba? Nabii kuna nini wasuluhishe? Wana juu leta utemi hapa kwenye imani yangu. Ala mimi sitaje kuyajua hayo. Niambie kuna nini niwasuluhishe yaishe. Sio mama na mama wewe hapa unajiletea watu wanaume hapa nyumbani kwangu kwa nini? Kwenye utawala wangu na nini kwenye umae kwenye imani yangu analetea wanaume hapa hivi. Ah mume wangu. Nimekuambia wewe ni mtu amekuja kuizia chumba. Ni mwanaume wangu kivipi? Acha kwambia usiniite mume. Kwanza mimi naenda ndani kwanza. Toka. Siniangalie. Chumba umekiona kikubwa cha kujiachia. Shoga nimekiona tena nimekipenda chumba kikubwa yani nimepapenda kwa kweli. Yani basi shoga yangu, humu wapangaji wote wanaokuja humu. Wanapenda nyumba yangu maana ina masharti nafuu kabisa. Yani masharti mepesi. Mama Mjengo. Ah masharti gani tena? Yani masharti yenyewe yani unasema tena ni makubwa. Yani wapangaji wote mnafagia uwanja tu kiwanja chenyewe kama unavyokiona. Afu una deki kile choo kule, unafanya usafi napo korodoni. Basi. Lakini kwenye zamu usafi shoga yangu, mimi mama nyumba si usiki. Maana shoga yangu mimi nina mubarasheni. Sasa nianze mama nyumba nianze kuzunguka zunguka na nyemu. Pasi nitakuja kudondoka humu nikafa nikaiacha nyumba yangu. Sio kweli. Eh, na kule chooni kule nasugua vizuri. Kusa nipo tu mimi na mume wangu na mtoto wangu. Basi, nyewe wengine wote mnafanya usafi. Sharti la pili kile choo pale. Wewe nyumba yangu njoo na yaani ndugu zako hata 50 kwenye chumba chako. Lakini pale chooni shoga yangu hawaruhusiwi. Utaruhusiwa wewe na mumeo na watoto wako. Eh, sasa mimi nimejenga nyumba uniletee watu waje kunijazia choo. Kweli? Yaani siku mbili nimevuta gari. Hapa umepanga chumba, hujapanga choo. Anayetaka kuja chooni 200 kwenda ku haja ndogo. Haja kubwa 500. Kama atataka kuoga kabisa shilingi 1000. Tu bwana. Ehe. Nadhani tupo sawa sawa. Leo sharti la tatu. Tena nalo yani la kawaida tu kwa watu naona kwa nyumba zote wanafanya hivyo. Chakula. Ukipika hapa mpangaji wangu inategemea mama mwenye nyumba kapika nini. Sio mimi nipika dagaa, shoga yangu umepika pilau au umekanga mayai au sijui una biriani. Hapana. Hai. Mimi nimepika dagaa utajitafutia vimchicha, vitembele ili tuende sawa. Sio wewe unakula mayai, mwanangu anaanza kutolea macho. Sio umeelewa? Kama unataka kupika biriani ninapikwa siku ya Ijumaa. Ambalo hilo watu wote wanalipika. Unataka chipsi, unataka sui baga, unataka sui nini? Kula huko. Na ukija kwangu umefuta mdomo na harufu iwe imekuondoka. Sio umeelewa? Nimeelewa. Sharti la nne ambao ndo la mwisho. Mavazi.
Hapa ndani shoga yangu utaangalia mama mwenye nyumba kavaa nini. Kasuka msuko gani? Sio nimesuka twende kilioni, shoga yangu umeenda umetia wivi ni sura 2020. Hapana. Sio mimi nimeva kikanga changu kimepauka, shoga yangu umetilia msomali wa 2025. Inategemea mimi nimevaa nini. Inategemea natumia mafuta gani. Sio umeelewa? Nikuelewa. Umeelewa eh? Shariji la mwisho ambao sio muhimu sana. Hapa bwana nina mume wangu. Mume wangu handsome boy. Wanapenda kumwita mpemba. Huyo bwana huyo anavaa msuri. Suruali kwake yeye mara moja moja. Na akivaa msuri anatoka pambe. Sio ukimuona kipita na msuri wake unajichekesha chekesha. Sitaki uchekecheke na mume wangu. Sitaki umtizame. Sio umenielewa? Sawa bwana, mimi chumba kwa sababu nimeshakiona hayo masuala sijui ya masharti manini. Achana nayo. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kulipe pesa zako kama vipi basi kwa sababu chumba mimi nimeshakipenda. Basi hapo tutaenda sawa. Kwa hiyo unalipa sasa hivi au tunamalizana hapa hapa sasa hivi mimi naondoka zangu baadaye nahamia. Sawa, ni vyema ukilipa nikupatie na mkataba wako ukifanya hiyo uhamie hata jioni tu wencho. Hamna shida. Achana hizo habari zako baba. Na kusema sijui nataka mpangishe nyumba mtapata miale kujua fanya biashara. Biashara gani utafanya wewe? Ala mimi nikipata hizo pesa nataka niuze alikasusu, majani ya chai, vitunguu swaumu, hizo ndio biashara zangu. Eti mimi nataka niuze alikasusu. Alikasusu mwenyewe jinsi ulivyo hivyo. Sasa naweza mimi nataka nikupe deal baba. Ala mchongo gani tena wewe? Kuna malaika katoka kwa mbinguni, mimi si mjundo wa malaika. Achana hizo habari. Yaani nikwambie kitu. Mtoto huyo baba. Ala usiniogope. Wewe unajua mimi naogopaga sasa. Mimi sikudanganya jombi. Ndio hivyo sasa, yani mtoto anamwambia nimejaribu kutupa zile cheche zangu zile za moto fire baba. Mtoto anambia mimi sikutaki wewe. Anataka mpemba wise baba. Apia. Ndio nishakwambia. Yani mtoto anakaachwa urisi na baba yake. Kata kusoma Marekani baba. Sio unajua zile ndogo zimeandikwa Emirates zile. Kaachiwa hapa hapa Dar es Salaam na nyumba 17. Wala unajua tunachelewa twende kwa sababu gani hapo nyewe unavoongea unajua unapandisha moli. Wewe twende. Nadhani kubwa usia wako wewe. Wewe unalema maneno yako ya aibu aibu hivi na vile. Sitaki. Sitaki kuniletea lomoni. Mingi sitaki. Cha aibu aibu jombi. Ala mimi sikuaibishi kwa hilo kwa sababu gani? Unajua mimi nimetoka kule Zanzibar Folozani kwa sababu gani nimekuja huku bala eh? Unajua kwa sababu gani? Mimi nilikuwa kule natokota mpaka bibi. Wakaanza kuleta mabango. Umpemba, ulitembea si na mama zetu. Sio na nini? Wakaanza kuweka mabango ndio wakanifukuza wakaja huku bala. Ala kwanza nikipata miela nitakugea taji hilo. Twende. Mama na mama wise lulu. Huyu hapa ndio yule mpemba wise, ni mtu mwenye wadhifa wake hapa mtaani, anaga longolongo mingi. Yani ndugu wangu mimi namkubali ile shosho. Sasa ni wewe jombi. Sasa mkutana kitu beauty, beautiful. Ndio mkutana lulu diva. Usinyang'ae macho, usinete mambo kingara mtoni hapa. Mimi naondoka zangu, mimi lakini nakujua mimi shosho shosho sometime. Mimi naondoka za zangu mafiade huko. Naondoka tanikolo au sio? Kwenye mafonenga baba. Nini wewe? Ana unasema unaniachoje wewe bwana muogopa tanibaka huyo. Chambulula wewe. Takubagaje mtu mzima niache. Mpemba. Ame. Mambo. Sifa. Safi, shikamo. Usiniogope. Mwenzako ameshakueleza kila kitu. Ndio.
Nataji penzi kutoka kwako. Nitakupa kila utakacho. Kweli. Kweli. Wengine wananiogopea vya. Naona umetulia, eti. Hamna mtu kweli wewe? Hala ni kweli, sina mtu mikana. Njoma nikatala ya wewe. Ole wako uwe na mtu. Kweli. Nakupenda. Taniyo, tanchezea. Uwe nacha mambo yako. Maswali gani ya kuniuliza? Au ya kuvutia? Tantua loo yangu. Sina ulale huko. Ala, leo ni ngumu la kesho mapema nakuja. Jamani. Kwa nini? Ugumu wake wapi? Ala, leo mjomba kuniambia nirudi maana kana mjomba. Wewe na mwambie toka kwa rafiki yako. Ala, mjomba atanichapa mimi. Hujui kuna kusubiri muda mrefu sana. Kesho mapema nakuja nakuja mwenyewe. Kweli. Kweli tena. Tena pia. Gulia nimenoga eh. Umependeza mme wangu, mashallah. Ala nimekuwa kama wale vijana wa kileo ila mie kasoro mie sishuchagi ile suruali yangu mko kwa sababu mimi na baa misuli. Yaani kwa hiyo hapa hata mtu akiniona ile asema ye mpemba huyo mpemba anakuja, si ndio eh? Umependeza kwa kweli. Asante mke wangu kama nimependeza. Basi sawa, baadaye tutaonana. Ah? Mme wangu. Unaendapi? Hala, naenda kwenye zile shughuli zangu bwana. Shughuli zangu zile za udalali leo naye hujui. Mpemba, wewe ni udalali wapi na wapi? Hala, nina muda mrefu tena kidogo sasa hivi, nina kama wiki mbili tatu hivi. Wewe unaona nimenunua fulana mpya, wewe umeninunulia. Wewe unaongea mashati tu yale. Mpemba, leo hakuna sehemu kwenda sehemu yoyote. Tunashinda wote hapa nyumbani. Ala wewe ushaanza tayari eh. Wivu huo wivu na kuona hapo na kijacho chapua. Kama atakunifukuza, yani fukuze niondoke kwako, nifukuze. Mpemba, sio kama mimi nataka nikufukuze. Mimi nataka ushinde hapa nyumbani kwa sababu jana ndo nitoka kupangisha mpangaji. Tumepata hela. Baadaye ukae chini tupange kwamba zile pesa mimi nafanya biashara gani wewe unaondoka. Wani kama nitazitumia afu zitaisha. Ala, nakwambiaje hizo hela zako hizo eh? Utajua mwenye cha kuzifanyia kwa sababu gani siwezi mimi nikakwambia tufanyie hivi hiyo hela ukaja baadaye zikaja kupotea ukasema ushauri wa Mpemba imefanya hela zangu zimepotea mimi simo. Alafu kingine leo naenda kwa mjomba. Mpemba leo anakutoka mjani. Hala, nakwambiaje mjomba kaniambia hala leo mjomba wangu limekumisi nataka uje kwangu leo ulale tuongee mambo ya kila wewe naye bwana lili wala narudi. Unaenda wapi Mpemba? Wempemba unaenda wapi? Mimi leo kapatwa na nini? Mbona leo hataki kunisikiliza kabisa? Mpemba, naenda kwa mjomba. Mara si unaza naenda kwa mwanamke. Si nitole vitu vyangu. Huyu Mpemba atakuwa kapata mke.